Hamjambo. Kwanza kabisa mimi ni Senator Cleophas Malala. Mimi ni senator wa kaunti ya Kakamega. Lakini leo nilisikia kwamba mnazindua Salama Super Cup. Nikasema mambo ya michezo haina boundaries. Na aswa mimi kama kiongozi kijana, nikasema pia nikuje niwatembelee, niwapatie support yangu kidogo. Nimefanya makosa kweli? So nimekuja tu kusupport hizi teams kwa sababu ya rafiki yangu Jamal. Jamal ni rafiki yangu ambaye pia ametusaidia sana kule Kakamega kupitia sponsorship ya Clio Malala Super Cup. Mnavyojua tutachezesha mechi hizo kule Mumias Sports Complex. Na tungependa kuwakaribisha mkimaliza hii yenu pia mkuje kule mjione. Nimeona referees ambao nawatambua kabisa. Kazi nzuri sana referees. Tumefanya nao kazi na wamenisaidia paka Kakamega. Hii tu ni mwanzo ya undugu na umoja ya watu wetu wa mkoa Magharibi. Kwamba tunaweza eka mkoa Magharibi pamoja tukihusiana kama viongozi wa county tofauti tofauti. Ningependa kusisitiza kwamba kijana wa hapa Bungoma ako na shida zile zile na kijana wa Kakamega, na kijana wa Vihiga, na kijana wa Busia. So mimi kama kiongozi wenyu nimekuja tu kuwaomba tafadhali vijana wa mkoa Magharibi tufanyie kazi pamoja, haswa tunavyoenda kwa mwaka wa 2022. Ningependa vijana wa mkoa Magharibi tufanyie kazi pamoja so that tulinde eneo letu. Mimi ningependa kuwaomba tushikilie viongozi wetu. Tuko na viongozi wetu ambao wanatuongoza sasa hivi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ningependa tu kuwaomba tafadhali tuwapatie nguvu. Kuna watu ambao wanajaribu kusema kwamba ati hao watu sio viongozi wetu. Tungependa kusema sisi kama vijana wa mkoa Magharibi, we have a lot of confidence in the leadership of Western Region led by His Excellency Musalia Mudavadi and Senator Moses Masika Wetangula. Mmesikia kwamba kuna mikutano mengi ambayo inaenda kufanyika ati kujaribu kutoa uongozi kwa hao viongozi. We are saying that hatutakubali kwamba uongozi wetu uchukuliwe na mtu mwingine. Uongozi wa mkoa Magharibi tutajitawala sisi wenyewe, si ndio? Na ningependa kuomba tafadhali mtupatie nguvu na mtupatie himizo so that tukienda katika vita 2022 tunaenda kama tuko sawa. Sitaki kusema mengi. Ningependa tu kusupport hii tournament kidogo. Kwanza na mnajua niko na ile tournament ya Kakamega kule. Sasa siko vizuri sana. Lakini kidogo ile ambayo niko nayo tunagawana, si ndio? So ningependa kutoa ndapatia Jamal shilingi 1050 ambayo itasaidia tournament hii. Na nimewaletea hapa mipira international balls zile zinacheza kule Champions League. Pana hizi zingine zenyu za black and white. Nimeleta zile za Champions League, nimeleta zile mipira ya za EPL na nimeleta mipira 20. Leta hapa. So that killer team naweza mwaga chini hapa. So that killer team ipate angalau mipira, mtaweka hewa. They are 20, yeah? Make sure they are 20, yeah? 20 balls, ambazo FIFA unaweza chukua mpime. Mpime kama hewa iko sawa, mweke hewa ya kutosha. They are 20. Yeah. 20. Asante. You can test na mwangalie quality yake. Thank you and may God bless you. Asante sana.